هيا هيا بجانا وي بجانا وي كل جماعة wanasema wanaazimio ati ni anarchist na sisi tunataka kuharibu mali ya watu. Hapana, wanatumia sisi polisi kuusa tia gas, lakini sisi hatujali, hatujali, hatuwezi kutishwa, hatuwezi kutishwa. Vijana mko tayari? Mko tayari? Tulikuwa tumewaambia, tuliwaambia wao nipigwe teke sitarudi nyu o, nipigwe teke nitupie tiagasi.